nini nilikupatishia? Jo mtilie tu mume wako akufe. Sasa wewe ulifika na wewe mkuikunywa namna gani Rozi? Njoo alikunywisha hiyo. Eh? Mama sio mume wangu mama. Na ule alinitilia ile sumu mama mimi namfanyia nilimuona kwa macho yangu. Sasa mama tamuonesha kama mimi niko mtoto alikumbashi na nina pesa. Kweli. Sasa mama, nilifanya vile kwa ajili yako mama. Ya mwanangu. Rozi, achana na hiyo. Sikiliza nikuoneshe. Sasa wewe hapa, utaenda kuishi kuinchi ya Ulaya. Njoo kwa nitakutuma. Mimi mwanangu nina pesa kabisa. Nitakutuma kuinchi ya Ulaya. Njoo kwa nitaenda kukuishi. Nasikia. Haya mama. Mama Sifa, habari yenu mama? Mzuri kabisa. Vipi Rozi, anasikia vizuri? Rozi anajisikia vizuri kabisa. Asante sana. Anikuja tukuona mara moja sababu kuna mpango wetu ile ya kubeba mkoto kumpelekea mtoto. Okay, ndio. Sijui kama upo tayari? Ndio, nipo tayari. Sasa sikiliza nikwambie. Na ule mboto majua kama ufame si joto kabisa. Mm-hmm. Nataka na reseti yote yanze kuchapa. Uh-huh. Ama mboto majifanya hivyo, lakini insecurity moja itaingia kwa ile muji. Ha, na watu watakimbia. Maraji kama silete mula ambu, kutengia majambazi kule wa kumpiganisha. Ndiyo, kutengia insecurity mbaya kabisa. Ala, usikia mimi nikamwambia. Nashukuru sana kukusikia hivyo mama Sifa. Lakini, ule mfalme mboto majifanya. Asiwezi kwenda kinyume na sisi hata siku hii. Moja. Sababu akitaka akipiba tu kwenda pembeni na sisi. Atafariki kama yule mwingine mutokambari. Unaona? Tulimtoa uchafu. Anakosa na vyote na mfalme na mke. Ndio, vyote vimemwachana na yeye. Na yeye huyo mboto majicheza. Basi. Ndio. Usijali kwa hiyo. Sawa. Kwa sababu ameshatokea tukabisi mlima. Or diama tutajirika. Ndiyo. Na hii nyumba hii nakwambia hautaanza kuona tena maajabu. Kweli. Na nakwambia kweli, utanunua nyumba nyingine. Sawa. Naomba nikabidhi kwanza mkonto. Asante. Wewe usihofu mama, mimi niko pale mwanamke. Sawa. Tutamalizana naye vizuri. Nikabidhi niende nayo basi. Falme. Hapa sasa. Unafika. Yeah. Lakini lazima uende umchukue mkonto. Really? Eh? Sasa hapa kuchukua mkonto nilitaka kukupatia hii. Inaitwa mpafu. Mpafu ni babu aka. Kidini kitambala kya sultani wa zamani. Kya mfalme ule wa zamani. Njoo. Lakini pakaona watoto wa babu akawa ndani. Njoo uko naye. Ukivale hii masasa ita kuingia, ukivale hii, unaweza kupotea, babu waka. Tunakuchunga kufitu vyote kwa sababu kuna nenda kuchukua mkondo, unaweza kupatana na shida. Ah. Sasa, kina manisha nini? Hii, ita kusaidia kwa ukingo. Hii, inamanisha ni protection. Ukingo? Ukingo. Wewe ende kwanja, honorable.
Masifa. Asante sana mama yangu, eh? Sasa wewe ni baba wa mama, eh? Eh? Babu waka. Babu waka sana. Ndio babu waka. Babu waka sana. Ndio babu waka. Eh, hii kweli mtoto matafurahi sana. Mimi nakwambia ukweli, mama yangu. Ngoto master da pembeni na mpango wetu. Atalete, usijage tena. Kwanza hii kwanza ndio yeye ufalme. Si tu kabisa yeye. Eh. Atafurahi sana. Na kipima kwenda pembeni. Atapata kitu. Ndiyo. Sinje zuna mkabiza ule ufani. Asante sana mama yangu. Asante baba. Mimi naona sana kuna naenda kuangalia kwanza wafanyakazi wangu mapomba. Mm-hmm. Niliwaacha kwa kufanya mazoezi. Niwaite tu anipeleke kwanza kwa mgini nikampatie kwanza hiki kitu. Asante. Nashukuru sana mama lakini niko narudia. Ndiyo baba. Niko narudia na mali hapa. Ndiyo niko nakusubiri. Asante sana. Asante. Niwaite. Asante. Nashukuru sana mama. Unipe konto yangu. Mutokambari. Hii mkonto tena sio ya kwako. Tena kwa taarifa zako hii mkonto nampelekea mfalme wa sasa. Wewe tena sio mfalme nampelekea mfalme ngoto makonekanye babaka. Kristo anabute. Unipe konto yangu. Mutokambari. Sikiza nikwambie. Unafikiri niko peke yangu eh? Mutokambari. Subiri nikwambie sio wanani.
wewe ndio mwisho wako kwa maisha. Naomba mpigie dada akufi hapa hapa. Mtapigia mzazi na akufi hapa. Yeah.